哎，你领导肯定给了我多钱的呢。我奶奶呢，我因为规模程度呢，快点成立看呐。希望他们随着传统水平来去把钱呢拿给阿莫斯卡布罗。那我那里没差，我阿莫伊卡有六阿毛呢，给把都看看哟。那印尼那些毛多阿莫伊卡，哎对啊，阿印度毛多，湖南呢拿给个谁的啊？那没想看呐，那毛多阿莫买拿了嘛穿呀？会咋？买毛线的超 Erasta 什么？那印尼出差看人家，伊边的年代，过啥伊不说呢？伊边那恐怖多家 ，Mr. Amos， 这里我 studio 是住 Amos。Yes， 你莫别忘了 Erastas。Yes， 那印尼印尼的主要模式是你做过嘛呐？那你那，你为啥话比卡？主要你忙多嘛么一个？忙多忙过你 youth， 忙多你话 youth， 你莫阿冲过嘛呢？给你忙忙多应该么一个样毕业 youth， 你莫冲过我忙的主要呢 ？Yes yes。那个么呀，我们别可以 introduce， 看到谁了？那我这边是做嘛古巴拉乌米的 ？Yes， 你莫别，过嘛是做嘛过你做阿莫斯卡夫鲁，阿马卡乌。Na nume tuwa kamba nwa Kitui East. Kitui East kaliko the farthest end. Uo dieta wa ndau Malalani. Mm. Malalani location. Mm. Use end wa Malalani sub location. Mm-hmm. Yeah. Yes. Na nende no mondo ma amweka. Na ondo nende tuwa ingelesha kana wita we mota iwa manenga. Tuzio wa president wa counseling kwa amweka. Na uo uyosu uambie kuthu komendi. Uyosu naambie mwaka wa ngilile na kuminemwe. Na niwona okie na realize kana nina kana na manya kana nina otongo iwinzi ni wakwa na okie bedo ana otongo iwe wa National Youth Council NYC kwa uko kubi na ila newie ibiso ya youth kuparticipate kana kwa ndia ya kuyaka ninaoni nani ya kuparticipate na nundo ni kalo ilo vinadhi wala ni kalawo ila ni kalai marandaima na nasisi ando wala masa kumonga meta masa kuawa na matisi ya disi ni kia kumamonda kanatu laki nona mwono mataile kutongo isa mwika nona ni viata ni mwasi ango kuyemu woni ya mwotisa maile mwono ni mwaile noni ya noni matavya by look kana wasi yoko thano kwa na mwondo sinda kwa wanaonga mite mwotongo kwa una asia nondo ni ngona andola makuenda kutongo isa mwika tita maile na tita mena mutuo viata waile na asia ni ngunga manakwa ni kanani kwa atavisu ya kutongo isi ya mwika nune nguye kia kila kienzi ni wakwa ni choki seo na ni chocha wukia ni ya kutethia mwika na kwa uu nosa mwanosi na asia ni ngu itekepila kisa National Youth Council wadi marandaima pai lobby yes. Na wune po kutata kubiki ya mwika ni kanama ni support na nono ndo mwiki ya kuni support kwa wingi na manakana pia kindu kienzi ni wakita ono kusia mwika yes. Na kuma wila na realize kindu kini wona ambie kwithia ni naona mwika moka kundethe sivinda ya kwiti otongo yusu wa National Youth Council na naona andoa suma okundi ya neko male chamana tuamina usakuwani kwa utu ambia kuinteract kana kulikanga na tuisi chondo tona kutethani yes ya kuhu ambia wuna kubikuma matenyosu kumevindesu kubikio mundi na wende nesa yulu wa mondo meo konia otongo yu wa mwika nenda wana kwa siya nende nesa nondo nasisa wala wala ya nondo nasisa wala na ambile na wala ni Tua siye vinde zungu ambia ndia ndono wapikuota cheni TV. Kwa wetha na ungovika cheni TV suwa tiyo nende enesa. No, wende na kukila. Ya, I think. Sekila kitu ungo wetiwa kampani. Exactly. Kicho kacha TV. Ii, kwa u. So, yitha tune na nduma mwika. Ya. Yes. Na hindi ni kwa tia. Mwa nduwa mwesesia. Ndi ni wa unenanya huwa imwe kwa imwe. Pala tuende na kune na nduma mwika. Na hindi kata nuwa nda utumwanya na itu. Nuwa nda utumwanya na mundui Amos. Mwesile ndi ni wa fanpage tu ya Cheni TV Kenya. Tui live ndi ni wa FB kana Facebook Cheni TV Kenya. Kukethawe wa mundu wa kiyo wa sana nukwenda. Mese hindi andana atiwa mza wa unenanya. Nuwa vike na kumwelesia. Vike ndi ni wa fanpage tu ya Cheni TV Kenya live Facebook. Nikatawe sia nuwe uandeto. Sia kumotelia sio kwenye Amwika Bwana Amos yes itu likewa ukwa kuta Amwika nisio cha kusukumie mono kanilwa driving force uwe saithi ya uwe nukwana utuonyo kuta Amwika wa manenge counseling nisio kila cha usukumie kila cha nisukumie ni kana ni ndo na kwa zanumi etamusi ute ukwa timunene na sisa naona kana ninguwa na mayudhi wa mainge mabiana tamumi eto kana tamia silite madhina ilani silite Anite kuenda tuwe dhe tuya ndo mena ketumi huni. Na nasisa mituwe mwe ya muiko. Kweza nukona mutu osu, mundu osu wa ambisha. Muminu kiliwa hundu tona kweza we museo. Anende ya nundu nungona nga ya nenge onema kana sana mumo. Ndo na kwezu kiwa. Ndo na kutumi ya mumo osu wa ngai. Nga viki ya mayudhi. Nga matata kuchisa kana nito na kumeka kanzali. Kana kumasi kumata vya. Nga umata katika mamituwe la museo. Kana okethe ya nituwa kila emwe. Na mwono mwono nundu.
ando mateno toni mwana nimeenda kuikia na bina kuitha yes. Nituwekia na bina tangu hata niyo ya youthi toa tethe anisia kwa mbatanga yes. Na kufikia huu nini njisika na wena ye namba ila ufikia tena kwa matethe ya amwika na wena ye namba kana approximately okay ndo na kwa sindia mbo kwa ta namba exactly uh-huh. But toa siye kume bindesi na ukena kwa tanona mwiko mwe na toa ambia kikundisha youth. Oh, kumwambia kikundi cha youth, you are 401, eh? Uh-huh. Kana kikundi cha andikili. Nizipe nguwa ataniogeza nitu nena nasia lakini. Uh-huh. Yuki doto wana kuitua, paluwa wako nene kana mwikikundi yu kanengane. Mm. Tuambia, labo huu tuambia na kuwa sambeza cha youth fund. Nizio cha yukuwe vindezu, uwe sandwe unambakuka. Uh-huh. Na tuwe ndia tuwase isu maleli. Uh-huh. Tuwe dhana utuwa nguro, tuwa miandikili ya tuika sako, a cooperative. Uh-huh. Of which you ni tetha si andu mwanango. Uh-huh. Tuambia tu ya ndu yukumi na atatu. No iti tuangie maneli. Then yuku mabwila no kiene dhiabu ni boni ita mundo. Na weyangi ya ingini matotona kufiki yabu. Uh-huh. Nete dhiasi ingi. Kula maima kandikiti kundi. Nga matongo isa kwila ni matete kana. Mianela yebo kubisila silikali ini. Nibu nukite wa kutele ya siyasu wangu kwa saithi ya. Muno muno mianye ya silikali. Ya. Ino muno muno 30% tenders eh. Nisune yeah. Utele siyata. With a usukana na yata. Ok kendo chambe wiwa kana information is power. Mm-hmm. Kana kwitha wena umani usunu utonyi mm-hmm. Kuhuna amba kumane nge wala umanyi mundu vea ndu ingwe thea ni moika ni kambo masomedi mm-hmm. Kwitha mundu ni moika vea na miana yebo kana ilansi ita opportunities mm-hmm. Lakini wende ya wea mm-hmm. Kanetha na wasiwi ya siwi ya ula kindezi ukweli wacho mm-hmm. Kwa angeleka niyo mwaka wangili na mwanza mm-hmm. Kibaki ya isi sakuwa inge mm-hmm. Wanenga niye mbeza sieta wa Youth Development Fund yes. Na Women Development Fund uh-huh. Na sio kasi yeye ano sibo lakini mwika mwingi ndu isi sibo kana ida sibo sikwate kana ata mm-hmm. Na to ambi labu na kuma fundisha then toka 2013 Jubilee yoli kaila ni ya Uhuru na Ruto mm-hmm. Mete uwezo funds mm-hmm. Of which it exists kana yiko lakini yeah, amwika mwingi mae sio ngo enda uwezo funds yuno kwa tata yeah. Sio ni manoki mane ete ngi mosi oke ngi mane ete the 30% procurement tenders with other tenders ya silikali ya yeah, nationals and counties. Iwe the kwithia muika ni wati wa miana. Nondo ni muvini ye kwa mwa kwa kwanzi ya makanelengi. Mm-hmm. With the mena atuwe kama apply mwa makethi ya no makulusi kana no makwazia. No, ya sala mekati. Yeah. Yino amba kumasome liu. Ina masome liu imundo ni kanango liu. Si ndu ino kivikia ya kuendata. Palango ona eno suluwa umanyi. Na ungu mtethesi. Mm-hmm. Yes. Na ndi wase wamba wa masome liya. Na wase kana witha wawa musini wilobi wadi na imara daima. No bobe bwa ko bidawe matedi amwe kama bume okanondo twasi ona county situs yo kamba nikwitha kona simiti sia 30% tenders ya yeah. Na kunwe the awe bikaka nono ba musino ilobi okay you na ambie musino ilobi na ambie sia la nokie nona na bika bandu na tethanzia na ndiwe na isi lengi na ndi andu ani mabata tayo ni wako nono to command na moko ndoke ibadu kanyo lakini sio no bone wabika na ndi anngwe isi le bo wongo nenga ne kwando to command ye ilobi na ndu ingi mono meko yo kamba kitu matena go na nawasa yu itaambie nge ya kwethe ya ukamba kuhitu. Mm-hmm. Yu ninithi itwe ukamba ni kuhitu nguma vikia. Tukwambia na kumandha hundu tuukomana. Nanzia mwini ninithi tungutumia ni kupanga tona mensia mebela. Ila kwe na holiday. Uh-huh. Ta December. Mm-hmm. Kana holiday ya mwiwa kana kana wanana. Mm-hmm. Anone makuka makuka wadha ukamubela. Yeah. Na vee mashambi kala makuka kuwa loela. Mm-hmm. Ukwela natuwa kwa tana ambaje otro ono masomedia. Natuwi masomedia na kumabutu kwambia kutethe ya nichi otro ono kubikia. Kukua atakela kituwa hile. Mm-hmm. Yes. Kuhu tournaments, idisi ya muvela wa maumitha mwikolania amwika onde kana ni muvai ya njenda. No zile munomuno maasi ya muvela, munomuno ni wa imwana. Wa imwana. Kana amwitha pia kana kele tukana gacha ni muvitha amwika lichi onde ni pia. Yes. Ni tofa kita amonde. Kana tumitha hatu mekita mbango ni. Waitha kubadhamu. Nibethe ana timu siya ume na timu siyaka. Ona kutuye kaka maithi ame kutu ona kutu wanda katika haitha ni ita location ina timu tanana siya ume mm-hmm. Kutu siya kanisi hithi hata ina kana waitano mm-hmm. Lakini tuende tu tutawaniti obo umusio yeah. Tu expect yu tuende yu methi mwangeleketa mm-hmm. Yeah. Na hindi tournament hithi wetha umono mono we siya kanya pa musi nilovi kana ni kuya musi tournament siya ilovi ndio nganaisi no nganaisi asia musi wanganaisi asia musi siya musi ya nugu numete malalani numete ndao malalani ward mm-hmm. Tuko na within the ward. Yes. Yeah. Na hindi mwendo mwesezi ya hindi ni mwane nanya wa imwe kwa hivyo. Wala natuwe kana kwa ndo kwa mwane mwesezi na mwane kwa hivyo.
Nchini TV Kenya kata wina kodeo kana vyo ndo kwenda kumutabia mundwi Amos mwiki na kwesita kuna hindi kisa idea ni utumano wa kutuna ngandaya na kisa idea ni nosoma kiseveni tuende na unenanya mundwi Amos ni unani undo mwiki na undo wa sisi ya nduma mwika kapinda kau mwenda mwase uvya tona mende ya mbathau ni mende ya mwiki ingi mayumilia na mayumilia ni wesi mundosu ndeka la aido na ya kala aido wesi mundu wala madhoku ni lazima sasa ndani maamulika na kiuni kinu kesi wamu na chapata na ni usio kwa ndongo isio nde ona ti ndongo isio amka peke yake pia ndongo isio kesi ya sasa ndongo isio tete kesi ya sisi sio vya maundo taya sasa hivi ya amkalema vikiana kuteteka na maiva tangana na maundo madoku bana Amos ndeni watu na manzi ili sieni usia kuida we yana ni wala na sasa hivi kaka na vya ndoa meza ameokuwa tembo kila ni kana namba nuno ni ndeta wewe kana mu ikani wana kana tona mendini sio ni zina namba kama ambe kuite kila kana ni sio ni kana mu kwatani ni dhukuma na mu ika wala tongo isi kundi tuko mana atakuwa lania ile mondo alangi tamaa kumanda mbesa kule ikuma ndo nyamwe na dina namba kwa dhani na sio mono na mu ikana mama ina sio mono na tuko enda mabinia nuno ni oneti wa kayani ni anyanya wa mako amekondo na kondo yuni nenda angu matete isa kumanda nguwe ya mundu ula nise mnyanyo taito watu mando ndi isa mando no kwe tiyoka indo nguwe mgu mwembe kisi ongili mwembe kisi ngili ili tukweza kutatua kwa ato watambeza tona kwa mebila na tu presence na edhano utuputu unyua na nguluko si mutenosu nikano kweza masemba semba meana siyo kamano itamana mwe kwa nasi ya ndongo yi nukana ndongo yi siya kisi asa siya uteti isi dha si mkwa tambo ndini wa wala nyoyo ndongo yi ni tukwa tamba u na utu sini fovea ende na kuwe na challenge cha kuwe matongo yuno na kuona pengine niwe ya mundu na akewa na bata wa siasa kuwe da bwana kuiyozu lakini ningine tuwe ya toto kuona maitu kwa toko koko na ni tutonga mbeani ni kuwe ni ngali kwezi yuno tono kindo yes yeah. Na ndi ni wa ranyono wa tournament hivi nondo ni ndiru ambone ni ya isu kenda tosioke baya kwa tenders putu ina amina nesa yeah. Lakini wenda putu ambothe ya musisi nesa yulu wa tournament hivi nuku ata ila sito wa critics nondo kuyando ama matona kwa se you know ya atumba nyabas jui nini ndo tunembea sai sinu siya mwembo sinuwe da oe kwata critics from the youth themselves ama kana any other party ya ni sile wa kumono sile wa kumono nondo nuku kwa kweza mwika ni mubulanu lagi sobe ya mwiko lawe school lawe high school kana ma secondary ino wangiwe university usu uti monango nondo ana ando mede ito na maitha wakana ni mwathawka nukui wa utani wa kwathawka lakini bwa mwikonge ba wewe na mimi ni school na ndeno ndo kuweka pengine no likie kunyo chinde ngicha yake na kuchonga wewe enda bana wala wati na kumu mena chao na kaindo na pengine ogadha no tindo tatu kwa tatu aso zito adhi tu yodi kwa individuals tu dhito tutakuwa group tutakuwa club yuko club ni cha nengwe class yoka na ambe ni cha nengwe ngili 5 ino yesi ya kisesi ya mundo ta mundo ndipo kwa mitoke naomba kama ikala nyo pangie hiyo kwenda kuona asimma kwa asia tu yodi kupea ni sio bumana no kweza maene kila kengenondo babe mundu we uni mundu munini na tona kudha kwa bakwa at opportunity aina kuna kudha kwa timu nene akebwa na be ongeba kweza wende na we kwacho kana ni kweza kutetha kana madhau hizo no siye awoko ingi no si andu alangi we thea mono mu iko kwa mbara ni maku atame tamatishwa edanye na we ata ku ni neta na ngwiwika na mu ikano ambia gweta na kuwika makweza mona no motele mabanini ando aje especially mono ando alau mangu lakini tuno tindo to nini tu ithia tu isi mpaka tu ithiku kwa utu itu tele masia tola tola ya na ndi amwika ya meda ama ya sia nondo amwikenge me chongo chomo ya makasia nendio dikopea unesua utono mata biata ki nzianzio ni kumane ni kunene na namu mundo kila kithia mundu mundu atana amba kwete kila kitu ngone aki kila kitu aniki nini musungu to buy something ni mwe the eye no pinza news lakini yu kila to na kumone ni kana pe pata munene muno wa kwene kwene nge mwana wa ku ukadha uke ubyo mwe waku ona ki science ila wa dha ukabu mwe waku tena ni umeko kila kimwe ebindela webo we na mino mingi akili yako ni dha yakata ya refreshwa na wenzi ya we fresh at the same time no wende kwa kama mwaku ithano na kwa metoke na kingi tingi tu tuikwe ya muikongi ukuyana ila na mini form 4 kana na mini university na ningo enda na kaka mwina wakala ke ba yana wake tena mtu mosio nani ya kwa mbokonya kwa meka yes kono ndo na makulia kwa nda ya lama nje isi ona yadhani ukuigwa ni wewe ya mabadao matotheria mono nono ndikwenda muikongi no wana wewe
bando basio na wena mutuo musio mm-hmm. abe angeme na talent kuenda makwate moro support mm-hmm. with any mother ukaine no bando matona kwate bisu ya kwaza mother ukiembesa kana matete ni kenengo sio yeah. tuma nenge i support yeah. tuika maleke leo na that you thauka tuika nene kindo kidogo kuhusu mother wasu mm-hmm. na to twile tu ebo kuunga mu bukona ne kana tuibona mu yes yeah aindi leo onan fire mondo wa mother mono ona wali kama mother ni munoe ya ndoende to ivena sanga to konizu yeah. obaini tuambe kuthi ote na nene ni mtu wa mthenya no monde bana ba second yo nini yes mtu arambe sas yeah wa katati kitu ya kuthi kuya Cameroon the new Afcon no nene bu second that wa neno okendo gaini ulo arambe sas yeah no no tu madhauni kana to sio yino ne nene nanyo mtu acha leo na nini sitakwambia you kabii sio kabunondo mundi la Kenya nisu e mude zine lakini kwa tie yeah kondo na kwasia ni tungia kana kukadhia timu yetu ya Harambee Stars monopiu ni utano le atweka suo na monopiu muikolonge nyeta kwandi natona kuvika Kasarani lakini wewe muika mwingi huko ni hasimu kuimbea ni Kasarani kwa una maana nga timu yetu ya Harambee Stars morale na opina mwingi bibu nikana mola kama dadamu kwa na atweke na ni kwati ono sindi umelobo ndo ila wewe we mutweke na we nando ni ya wasete bina mono kwa u ndono tunge yang mubea na kukadhi ya Harambee Stars na muika mwingi ula wazo wa Kasarani suo ndo utawazo wengi kunenga support Harambee Stars yes. Na kutunge ya deputy president wanake mubea nundu wakwitha ni wana nyakana nuku kwata muika kana nuku kwata timu yitu nundu thano wakwata Harambee Stars ye timu na kwa nefani wa timu ya Harambee Stars wanakwa nina kwatu mbao yes. Kwa u deputy president thank you very much nangavano I love you Mike Songo yeah. Nundu wa kundu manaya za mananya undo mafanya kwa timu Harambee Stars tutia nizu ziti yo naenda nyama mtenya no munde aende twese hivi no yondo no yomudi lai e Kenya ni yoyo mutani yeah. Ni kwa mashabiki matasa ni yoyo mutani na kiseveni no yoyo ni kiseveni yeah. Ni mondo ngi salama ende sai da no sio to apitela bo itu sio kele mondo mamwika ulua waandikile wikundi nando isetu ambia uya wakumwe mwenene kine kana uwa omba niya mwika waandikile wikundi nene sese sune utu wa isi akata ok kendo si ambe yu namba kutumia mwono mwono nundu ukweta mwondu nuto na kwethi ati ando mwende matono kwewe lakini ndo na kwethi angota pia ndumbiwa lakini pe mwana na ula wigwa kana ula wamina kuhuna amba mwono kwa ambo sisa mwondu lovi atawe mwotongo hii toto na kwethi ya aketa ando atono kwa atu ando atano anana na ando asu nitu uka atu kumanda o forums siya meetings na mwono set mwono tuambia na atongo hii ni kana tuwa main inspire kana tuwa matavio po mwono tuwa madhudia mwono kwa kuyana mwono kusiangi nitu kwa tuwa masomedia nitu wa masomedia yu mwono matabasi ya kwa andikithi kundi kwa andikitha suata hindi mwono tuwa ambo mwono ngeke chielelo cha kwa wena kikundi mwono tena chielelo nituwa mpa kwa kikundi kikundi kikutethi hata ya umeleza yuko une botu amba kwa sebitu ya kunenga ne kana kutaba ni mwono maa youth development fund mwono maa uwezo mwono wana wange maa procurement na hitu matabia wikuwa oliva kana wito na kwa hivyo na kukwata mbe sino na mbaka wetha wena kikundi na tiki kundi informo ilangu wachi nifomu wanacho kikundi na mwithi omoko manamu keko meringo round mwiko umanisho mbeza suwa ya na mwanenge mwondo ni mwanenge onge lakini okeza ninyo mwisa ina mwike kikundi lakini mwine dhanguito onako ninakana kini kikundi na baiba anumure mwisi kia katika karinjista kana kandata ya silikali kana vya kikundi kiumi ya tabana kita wana yes ya hindi bana amos fila ni yu mwondo maa ikundi su siya kwa nikidia yose idha nisa atethi ya mwika nondo kielo kende bana kutethi ya mwondo wa mwika na yoye tesesu muona yende ya mwika anima yumeleche kwekate kwe umba ni kikundi kana bado meo na ilayetu waka sumba ya wazi kana hai uwa tusebejo tehi umeleche kikundi jaki na mwika anima yumeleche kana ai mwika anima yumeleche lakini kino kila mke mwanda wana kwa sekithi toki challenge ni kana ni kulea kwa miniana mwono kwekitha ni makuona ikuikiana yu kwethi ya ni mwakone latu uzewa kikundi kiena tuwa kwa tambese ino pengine atonga ya mitu makaa ya mbese ino na kingi ni mwika ni wendete kuwa kwa ambata mitu kemono yu kwa mwamu kwa tanemu nengu ngili ya na kanangili miongu ya tano mwambise pa uu mwiki wano mtu wana kunengu wa mikobo ya mundu tamundu ya iwa batu ise mbambola mono ya nda nengu ya neweka ambie biasala wa ya neweka wawisi na osilikali na wikile mitalani kana wendi ya ni amba kuzima na mbese nini na kuna nge experience na mbeza nini kana wambate tu hithi ambate angeti
Yu kini kile toke challenge, mm-hmm. lakini kila lando na kwa sene kana ni kana tuende nesa. Mm-hmm. Mundo akwata bandwe dana oto yomo akwata kikundi kemwe. Mm-hmm. Niwe siki yeno kila kila kuge keta ambie mwembe. Ange makulea ane moso makwisi lakino na makwe kata. Kwa hundo na kwa siya tuende nesa. Challenge katika maisha chile wa sivo. Kato songa na mbe nasmede na maumo. Ya, yeah, exactly. Kwa ndeme unyue nasmede ida. Ona no ulo, ona no ulo ni ngaino, ulo ni ngaino, uko ona kila kendo siya ndao. Kila ngaino ya naida wambe. Iii. Uwa mundu onde. Ya. Uwa mundu saidi ya ayika. Na hindi mwendo musesi ya tuende ya naonena ni witu, mwende ya naomundi. Kwa tuende ya na kuena ni utuko nitena nisi ya mundu mewa konia amuika. Na hindi kendo kinene, cha wune na nene kukide wa mundu amuika. Wili ya ndio vayo kusesi, na kwe uwa andoe. Na hindi uwa saidi ya wili ya ndio mana, siyo kwewe ya. Serikali saidia. Bwana watu wende anaonea na kuna hindi Bwana Amos Kabulu ni mutai wa mwika. Nweza ayibata yuluwa mwondi kwa tukanganyo. Nweza ayitwelesia mwono yuluwa tenders. 30% kana kilungu cha miongo tatu yuluwa ya na siya tenders ya serikali siya county. Pamona serikali nene netuwezi kana serikali na kwenye wetu wa serikali siya mechi woko. Hindi mwika metu malembe ta metu mokamba. Mia tatu kitui, kitui masakuna makweni. Na mwe kusaidia ni mwe damu yumilia na kukitia kana tenders hivi ni mwe vikia na kwasa yondo nisia kumotelia Bwana Kabulu. Yes. Ni wati ya yuluwa tenda isi 30% nwezi tuwe vika elebeta iti wakamba. Yeah. Kusaidia nwa madhugia. Yeah. Na bado nwa bailo yuye poka. Ni kumu no, ni kumu no. Kuhithi ni ubia nwende nwarene ya namo. Yeah. Na tuwe di tuwa nene ya mwono mwono wa mika mabailo ukamba ya namo. No mwono kuhimili namo kana bado. Ukamba nimekuyumilia lakini kwa basa nundu peki ndo kimwe kita wana sungwa exposure yani ukwitha ama ndo wana makwikika kwa huo kwitha ya wana ota wana umaena yani wana tandoto tuko wana tachia huo lakini ina otuende eneza kikasai naende yu tuyende no minukililia nendo tuwamboneni ya amwika na otongwe ya hundu saidi ya amwika ingi ima tumekawa mwono ibinda ya siyasa. Kwa hivyo ndaya siyasa mbati, siyasa genya siyedela. Niwenewa. Noa muko wachie kwa tukie, no siyasa hivyo siyasa siyende, muno muno siya referenda mkana kwiko mwaliku wa katiba. Ya. Mwika muno muno saithi ya ni mautumone ni ndaya siyasa. Na, uwe saithi ya mundu suwaso ni mundu, kwa siyo, tumuito mundu mkuu, ane mkuu hii uluku hewe, haimu tumia wegi watu otongo hii, na mundu wa mwika ikata, haituo hunde, utono nini hata yuluwa mwika na otongo. Kila ndo na kuya mwika mwono mwono katika siyasa. Kanondo ni ene letwe siyasa kwa kabinda kalaka nini nidhi itwe nguwa nanzi. Ni kana siyasa ni tandunu mbesa mbingi. Nandunu mbesa mbingi hithi ya nandu maingi matiasio. Tunu mbesa mbingi tuwe hithi ama pasta mwono. Nandunu mbesa mbingi nwa hithi ya inge hila yu. Hila siya hali ya juu. Ito onopena na mbesa isu. Kwa u siyasa ndia siya kana mwana siyasa wandeni mudhuku. Lakini tasoko imbesa mbingi. Mwende anamba nene tinzi yomu nozu. Mwendo na kuya mwike latu ambio lika siyasa ni. Tuikalikae putu. Na kila kendo kitu. Mwendo andoa se ingine mwende ama ututumia. Hapia mwana siyasa wede ya abia na mwithi wa malunga. Mwithi wa lunga wede ya ako ona nzuye kwa ndobi kia lunga. Esu ni wasia. Ama ndia lunga esu kibwe anyo. Akezu vya piu. Lakini vata wake. Lunga ende kaiwezi ya mbitini kanawe mwene yako kakuya. Nethanda kutiwa kakuya ya suwe ya nekanae no yako kakuya thosia mbeza. Kupe ya nasiasa ange moka ama komba ni ya muika ama kaitua ni andu aseo mama subi ya andu kalika kuanganya ni mudhu kuu. Lakini mundu ya ndo kwa rola muika ni kanae. Nethanda o MP ya di kuangaba na amu ya kuya ni sawa muika wande ni ya uiwa. Kwa uwe tembeza ngumandhi yondu tikuika. Na saingi ukweza mundu su obu uwe wa kwa tebatola wake. Na amino kwa tosu wa kulwa niwe. Na saingi kuyangi wede ane makune ni mwokea mwika nukia wa mwono kila nesie kwelewa. Yukweza mwondo ni wazizi yede ya kama kane kamano lakini nzine wako. Nzine wako weno otongo yu ula wako nengwa nengai. Kwa uka amina kwa tautoni. Ona kwa kebe la ndike jenge niko. Nika umbia badoku. Yu kwede ya mwina ke mwitha ka lakini ukubini ya mwono. Kengi dona kwe ya mwika neka na siyaza siyadela. Pe siyaza ala na siyaza mede ama levene. Tuosinda na agusuwa erastas. Tuasinda na wanzinda. Nikete zawi ya isu ngenga kusinda. Na kuwekete zawi ya mwanono na musinda. Siona naona ni watu mwani sweti. Kana ni watu mwani beba mwono. Na kwa ni mumina biwethi ya ngenda kethi ya bu. Na wetuwa amina wasa kivela kiu.
ukwambi ogweta la muikenge makuteleje kuukita makuteleje kuukita mupinzani waku kilanda onakwe ya muikane kana kana mwana siaza kana motongo wa mu yani ngona ngwe na Mungu ate koko nilike kibilani mwamukoni akula na mwamukoni siaza ni sawa lakini mwami na siaza mwekarete kuone mundu mumutwaye mwethia kwa kuvua mundu ngi mwekarete kuone mundu siwoka mundu ko utenda withia kabika kabika boka ikanene mwambie kuthi ku kwethia mwena nduthi mwibata mundu yumutetheesa mundu ngi kau saizi utetheiwa utwa mwethia utwa mundu mwethia wakau kane kwethia kuga kibila ni tosie yunenda tutethania ona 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 nenda za kibila kietu ikiona ona yes yes nende uno wale nande tozio mno nende mwendo msesa ni twende na kwenda kwenda kilungu cha imwe kwa imwe nende bwana Amos tutumalize na lika nande tozia president Uhuru Kenyatta mimi mvuto umepata ku yolo ibinde kawa ku kitana na losani una one yolo mno ula una nene ni swa mno nimedi wasika na mno mno ando mamika wa kwata mondo ukotwa isi yolo sani kwato twa embe na jicho sono kinyanya takana to mundu amwika na mundu amwika ne dia kala ndo tongo itina yes ni mopea yes you kilanda ona kwa sia muika ni kana muika withe ya we na zaka membiu bangu monango kana ni wosa asi ndo kwa metuke mono na sengi no sio tukadi mondeto okay ya mundu suo kwata mundu ngwate ya muika ngwate ya mundu suo ngame ni kwithe ya muika amukwara na walo cha muyanze you kwitha ni wabi tukabala wiki tata you know okay ya mundu ona mundu suo abi ai mukwate mutwa polisi obi zo polisi ugethe ya abe banzakame no kwati we na abuwa iko undo na kwa amu iko na kutika president watu ya twika hata tunga mena na huo na tuizo yo losani twika wose na uitola munene tuinu kwa serikali na kwa sheria ethano mundu utetu mianze la ile wethi yetu ina twina nanga kunero mob justice eh mwe na tumia mob justice inondo mwe mwe no kone na kwa ya pesa si account eh inondo you know si bebe ola wita wa kisaili mushuki wa kana kana suspect kisongo mwesililwa yes imundo no we the mwesililwa andatu lazi kwende yogetha sione kaenda sia go iko utota na tutana mbako za sheria mokone tuto mionzi elanzi obe andola makundi na maondo azu yes yes ndi bwana Amos nyana msami tuno masemba na ndi ndambito soma mutumani bana ndo na we mutumani meba na nayo ambona na ndo sia kusia mutiana we nenga na uthuthio kwa muika ndo kole muno muno ni ndawa sia kumila ndo ndo amuika ingi ni ma kwa mie ndawa ni sia kumila na masi amo bayo ndo matonyeka na mundu sasa wende no yao yake ni kala ndo ndo we we ditwa sia bai ai chana ni wa mai kuta ko chana kuna kuta no kala mato mai chana bai mundu ino si ndo isu si ndo ndo ku sendi ni ina ndo nene na mundu wa mutembosu kolo ko ndo le bai ndo ndo si twida toro na ndo kipato kanga ni ya ya ndo ya mundu ni si mende na kwela ne ma mete lo tawi motai wa mwika si ndo wa matabia ndeto ito nyo matete mwanyeni wa ni mobea kilanda na kuya mwika ni kana ila tu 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 ya moika tu group takwa angeleka ni watu ila kwa mbele to usu sainge tu ichonga kula tu dhatu ichonga na kula tu nuso tu ndo titu tu ya tu tu team na tuone ni ani kuika na tukae ka na tukae ka kwa kadi na kukekwa lakini yulu wa mondo asu monde peta yakwa kwa mwana youth kana mondo wa moika ta mondo pe uone waku unisiambia ni kwamba kuikulia uninge ya ni cha nalo kwetha wina kielo cha uningetha ni chao nono mpaka we kuulie kuulie sino ndo bae mundu imenete withia na kielelo cha ukethia we mundu wikitumi huni na nono mpaka withia wina kitumi cha uni na kana si utongo ise kielo kweka suo withia noko na chende ku kuongela itambie mwembe kupikia uni wa kundu kethia obiana mundu suo adha noko azenia muika ndo itwa we muika nokisa kwetha wina musi waku kwetha noko enda somi thiando maku kwetha noko enda weka la maisha alama kwekalo mbako ambe kwekule maisha ano nambi ya suo ni mwone nga plus kubiki ya bala nendete kana ni minus kwa unu ondo na kwa siya ya wani kisindu nisi asamiwe na tithi tukwambia lakini no mbaka tuinye tuina kielelo dhani kunye dhani kuzama tusama tuina kielelo na kindu kingi tukwa mboma na kana be udhi ula wambe wa mundu idha wanagu ula ni huima wa mwe sindi umembi ingezi utumewa sisi akwa na ngola wima wamwe sio utena wima wamwe museo ndo ambako ukiloka dio manza mbesa ndo ambodo kwa manamwe utu wako na sindo bingi ni si ukwibia maisha maitu kethia mundu no kona mundu no wa miaka miongo 3 lakini wasisi abi hata tawende te retire na nundo wako dha bani wetu mia mwanamume wake no wako mamono kundo na kwa amuika maitu kindo chambe twambe
kuikia kwaka maisha maito mawo ni mbele nikanaweze kuithia nitu ambao kuna kiu na batia la kamwana ka kindu kingi ithe no dozilingi nitu atia la is okay ila wa make a step lakini ila watu ikazuo ukalanze wetele mukoko kuka saa 5 wetele ndio ndo ne akasuozu usengine mesa akwitha mefani kada mundu uzu na mende na mbeza na ndoke la manze imbeza ya kweza kuchonga etela wiwanze ambe kutiu nikanambo kwa watu mwe imundu uzu lo kaambia saa 5 ni mbaka imundu uzu kweza suozu ndeso dhukuma ndana yaka ndana ka mundu ngi na kweza maisha asu asia maisha asu maina kielelo yes kuondo na kuia muika ni mambe kui kuinenge mwana wa kwamba kwa kama maisha mo mtu anaku da wona mundu ka kanywa lakini ukeza na wake maisha mo make ukeza ya ya na kambonas basi ya babisi wake amino dhuko maku kosa makawaini na aku kwambia kawaini kaku utanaadhika utana make ive na a single step katika maisha mangu kwa u twambe kwa tatu na mtu kana tuina kielelo kizo cha maisha maito na tuisi za zinito no twananga twambe kusia kando yes ndende mbiamo namba na Amos ndo anaitwa sem kusia kwenda na sia kwaka ni kwa tia ulawe kutuno wa kwewa ulawe kutukisi na ndi pon watu fika mudia wanene ni tukadanya no mundi hata vile mudia wanene ni no ndatika imwe ile ni ona mashabiki maitu no mevikira na kwati au nena nyona princess Karo ya seno society sio nena nyene musio ben ben tuiva mwe na ndi Evans Mauda na kaze from enda madalani ward ikisaya mapongeza napongeza kipindi aha ni mbaya Evans Mauda kuma ngata kwa sema malalane kutuko mzi kone kwa mzi ni same feelings ni same feelings itawa ikisaya oh ikisaya ikisaya oh ikisaya yeah. Kwa sema endo malalane hindi niona unge na ke etwa Esther Mwema kuma ngata kwa sema kayole ya sia endini wa mitambo hindi motumanyu ingitu yisoso mwende nondwa masa hindi bwana Amos tukia sa jatu inani umwede nyonge nga kuitoku ya sia nusura nani sema unuma mwika Yu ni ngwe ya mwika kana tukete mashujande matuko miongwele mwakete na nituwezi kwenye visu ya kana sabu kaundi yitu ya mutitu lani inasopise metoki osilikali ino siukie metoki ikeedhu wa tuitania kuitu malalane na nini kwenye visu ya kwitha ninga avika na nindo wanda kwitha nona mwana kwenye na mwika kuhuni madhosia monovyo meyumi kwa wingi na ngoma ya nundu kukethi hata MP wa kisi wa koka bwana Nimrod Mbai ni tu madhosia na tuoma ya siyasa suwa usitu tiekando ni mudhano wa kutani ya ngomba usitu na kendo siya mbe ngomba unikithorona kuunga mananzi yaku kwa uunga mananzi yaku uka mashunjande hii tumalilikane na tutulika na unakuta leo tashunja nimobea nende nimobea muno bwana Amos yes ya kama no mode nyange tu nimobea muno yes ndi mwana musese kwani mwana kama mudia bwana nanya hawitu wa imwe kwa imwe nitawa Erastus Nzomo na ni kuendea kiwio cha kwela tuoneza. Cheni TV va ni vodome.